Wezi kujenga bome kujengwa kwa siku moja. Yeah. Kwa rale wa usimba mtoto Tanga atakuja. Hata pacho pia ni mombe la bado anakata viuno kaskazini bila kanga. Ni msondo bila gurumo. Alisema juu ya mwamba atalijenga kanisa na halita tikisika. Waumini tuianze misa. Kwenye njaa kula kuku aliyechinjwa na padre wala. Adhana ikilia huko kwa mwombe Allah. Washemrudie Mungu Masanja kawa mchungaji. Sujudu makama nina. Majiri ataki kuhiji. Maulidi ubungo kibangu ndo mishahara ya madrasa. Una rafiki wa padri kawa mwasibu wa kanisa. Enda na pia na kindugu mwanangu kuo yaone. Familia ilikata. Mengi nitazungumzia kwenye workshop ambayo itakayofanyika Jumamosi hapa Nafasi Mikocheni. Kwa wale ambao wasiofahamu waweza kupitia maeneo ya ITV kisha kuwakiulizia Nafasi waanze wakafika. Karibuni sana. Itakuwa dope. Asante.